Yani kama kuna one of the disrespect kwenye dunia mbaya, yani ile dharau iliyopitiliza, ni pale unapomfuma mpenzi wako ana cheat. Mimi nashauri nasema hivi, ni bora kwenye mahusiano uondoke, ukawe single au uende tu ukajua unafanya nini, lakini kuliko uendelee kuwa na huyo mtu ambaye anakucheat. Yani ni dharau iliyopitiliza, ni dharau iliyopitiliza kipimo kumuona mwenzako anakucheat kila mara na mnazungumza. Unajua tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba umeshavunja kile kioo. Hata ukisema unarudisha zile piece, zinaweza zikarudi zote, lakini hauwezi kutumia kama ulivyokuwa unakitumia kabla hakijavunjika. Kwa hiyo hiyo ndio point ya msingi ya kwamba wewe, huyu mwanaume akishaanza kukudisrespect wa kukuchiti na wanawake wengine, means ni kwamba akupi tena ile heshima kama aliyokupa mwanzoni. Yani kile kioo akiwezi kuwa kama vile ulivyokuwa ukitazama mwanzoni. Ndio maana halisi ya neno kucheat. Huyu mtu hawezi kuendelea kuheshimu tena hisia zako, hawezi kuendelea kuona wewe ni wa thamani tena kwenye maisha yako. No, haiwezekani. Ndio maana naambia, ukishazungumza ile swala la kucheat na unaona alieleweki, vunja huo mahusiano, ondoka. Kwa sababu you'll never be happy. Yani utawahi kuwa happy kwa sababu ukimuona, yani unapomuona hata akichelewa kwenye mambo yako unahisi kama huyu mtu ametoka kufanya jambo ambalo alifanyaga. Yani hata akikosea unaona kabisa. Kwa hiyo ina maana ile trust, happiness inapotea. Ndio maana nasema ukimuona huyu mwanaume anaendelea kucheat na mnazungumza, unaona badiliki, vunja huo mahusiano. Najua ni ngumu kwa sababu kuna muda mmeshachuma mengi, mmeshazungumza mengi, mmeshafanya mengi na promises ni nyingi, lakini hakuna promise kubwa kwenye ulimwengu kama promise ya kwamba I love you and I trust you. Hiyo ndio promise kubwa sana kwenye ulimwengu. Kwa nini nakwambia uachane naye? Achana naye kwa sababu imagine huyu mwanaume ambaye anakuchiti na wanawake wengine, anakuchiti na mtu mwingine, ni kwamba huyu mwanaume ana upungufu wa akili, ana upungufu wa maamuzi. Ndio maana akiona wanawake wengine, akiona wanaume wengine, anakuwa yani anarubunika kirahisi. Sasa ukishakuwa kwenye mahusiano na huyu mtu ambaye anarubunika kirahisi, ana maamuzi ya kusema kwamba mimi tayari nina mwanamke wangu, nina mwanaume wangu ambaye anaweza kunitunza na kuniheshimu, anaingia tu. Nini unachokitegemea? Atakuletea watoto wa nje, atakuletea magonjwa, atakuletea kutokuheshimu. Yani atafanya yale mambo yote kwa sababu anaamini kwamba ukileta mdomo ana watu ambao wanaweza kumtreat. Wewe hauhitaji mvulana. Wewe unahitaji mwanaume mwenye maamuzi, mwenye kukupenda na mwenye kuweza kuhakikisha kwamba anasimamia kauli zake. Huyo ndio mwanaume unamtaka.